Anasema tazama nimewapa amri, sema nimewapa amri. Nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na vitu vyote vya yule adui. Halafu anamalizia anasema wala hapana cha kuwadhuru. Sasa msingi wangu unaanzia hapo. Vita alionayo shetani dhidi ya injili ya wokovu. Wakati injili ya wokovu inavyosubiriwa na Mungu anaifurahia, shetani afurahi. Maana injili ya wokovu pekee ndio inayomletea shetani hasara. Inamletea shetani hasara ya roho alizozishika. Inamletea shetani hasara ya nasi alizozishika. Inamletea shetani hasara ya watu aliowakamata, aliowafanya mateka, aliowafanya mateka kwa njia ya dhambi, aliowafanya mateka kwa njia ya uganga, aliowafanya mateka kwa namna tofauti tofauti. Inapohubiriwa injili ya wokovu, shetani anaingia kwenye hasara. Sasa hata ifurahia injili hiyo, kuna vitu atajihusisha kufanya. Jambo la kwanza, shetani anaposhindana na injili ya wokovu huizuia kwa nguvu zake zote. Wakati mwingine wachungaji wanaweza kuwa na maswali, kwa nini kanisa langu halikui? Kwa nini washirika wakai kanisani? Ukiwa tapeli watakaa. Maana shetani anasapoti uongo, shetani anasapoti injili zisizo sahihi. Lakini watu wanaosimama wanaihubiri injili ya kweli ya Kristo, shetani huwa anapinga, shetani huwa anakataa, anatumia nguvu zake zote. Wachawi wanasimama kinyume na injili hiyo. Wakati mwingine watatuma na maagenti wa kuzimu, watakaa kwenye mikusanyiko kama hii. Kazi yake ni kuzuia kupambana na yale makusudi ya Mungu. Lakini hata nikwambie, baada ya kukwambia anayoyafanya shetani, kwa dakika tatu nitakuonyesha na anayoyafanya Mungu. Maana naye Bwana huwa anashindana upande wetu ili atushindie. Sema amina katika jina la Yesu. Na ndio maana tuna mashaka tunapohubiri injili hapa Bariadi. Hata wakaleta giza, hata wakaleta jua, hata wakaleta moto, tuko hapa. Niliambiwa mna mashindano ya waganga huku kwenye mji wenu, na mimi nawatangazia kama wapo watokee hapa ili tushindane sasa hadharani. Maana tumekuja hapa tuonyeshe ni nani kati ya Baali, Peori na Baali, na Bwana wa mabwana. Who is the Lord? Yesu anazipenda hizo. Mwambie jirani yako, Yesu anazipenda hizo. Yani anazipenda sana hizo. Unapotaka kujionyesha ni mwanaume kuliko yeye, huwa anatokea anasema na ni mwanaume kama Yesu. Haleluya. Na ni mwanaume kama Yesu. Haleluya. Msitutengenezee tu mvua, njooni waziwazi. Hakuna aliye mwanaume kama Yesu. Kama yupo ainuke kwenye mji wa Simiu. Kama yupo atokee kwenye mji wa Simiu. Tumeleta habari za moto. Tumeleta habari za Yesu Kristo aliye moto unaosema amina wewe. Na napenda maandiko yanasema, angalia watashindana na wewe lakini hawatashinda. Watapigana na wewe lakini hawatashinda. Hakuna anaweza kusimama kinyume na Bwana akashinda. Watajitahidi kuzuia, kuzuia huduma yako, kuzuia familia yako. Wakitaka uishi maisha ya mateso, lakini kama umemshika Bwana wa vita, hawatakuzuia, hawatakupinga. Maana Bwana atatembea na wewe, Bwana atakuwa pamoja nawe, Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Na wamisi mnaowaona leo hamtawaona tena, waganga mnaowaona leo hamtawaona tena. Maana Bwana amelijilia, amelijia anga la Simiu. Sema amina. Shetani huwa anazuia kwa nguvu zake zote injili ya wokovu. Maana ni injili ya wokovu inamletea hasara. Mwambie jirani yako, injili ya wokovu umletea shetani hasara. Jambo la pili ambalo shetani huwa anafanya, huachia ushawishi. Shetani akikuona kama wewe ni mhubiri, ni mtu unayempenda Mungu, anakuletea ushawishi. Jambo la kwanza, anaweza akawaingiza wahubiri wa kweli wa injili na kuwapeleka kwenye mambo yaliyo nje ya ajenda ya Bwana. Na ndio maana kuna mahali utaenda, wataombea matatizo yako, lakini hawatakukumbuka kukupatanisha wewe na Bwana. Lakini nadhani kuambia neno moja, kama kumewahi kutokea na ajenda yenye ushawishi mkubwa, injili ni moja ya ajenda ambayo huwa haishawishiwi kwa kibinadamu.
Mtume Paulo anasema kuhubiri kwetu sisi hakukuwa kwa maneno ya kibinadamu, kwa maneno yenye kushawishi akili za watu, bali kuhubiri kwetu sisi kulikuwa na nguvu. Yani kuambia neno moja, haijalishi shetani ana ushawishi mkubwa kiasi gani ili watu wasilisikie neno la Bwana. Neno la Bwana ni nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno la Bwana ni moto ulao. Neno la Bwana haliwezi kuzuiwa. Lakini wakati mwingine anasimama anawashawishi wale wanaohubiriwa wasione umuhimu, ama kama injili inayohubiriwa ni kitu cha muhimu kwao. Na ndio maana wakiletwa kwenye injili za wokovu na matengenezo hawayakimbilii, wanakimbilia zile injili zinazoshawishi maisha yao ya kibinadamu. Lakini Mungu anataka uikubali injili kwanza. Lakini jambo jingine la tatu ambalo shetani huwa anafanya, shetani huwa anapinga injili ya wokovu. Hachana tu na kuzuia, watumishi wanaoanza kuhubiri injili ya wokovu wanapingwa, wanakutana na vipingamizi. Kama ni makanisa ya wokovu yanakuwa maskini kwa kiwango ambacho hayawezi hata kuandaa mkutano. Wote ni upinzani wa adui, ili ya kwamba watu wasiweze kuhubiriwa injili. Kuna upinzani kwa yule anayehubiri na kuna upinzani kwa wale wanaohubiriwa. Na ndio maana ukijikuta Mungu amekupanda kwenye madhabahu inayohubiri injili ya wokovu, ujue umeingia kwenye vita. Shetani atafurahi. Kuna saa atakukatisha tamaa, kuna saa atataka kuharibu, kuna saa atataka akuzuie. Lengo nini? Anajua akikuzuia wewe, kama wewe ni mtoaji, akikuzuia wewe, kama wewe ndio unayesimama, akikuzuia anazuia ajenda ya Mungu. Lakini jambo jingine ni nini? Uachia mikwamo. Lengo lake ni kukwamisha. Hataki injili ihubiriwe. Wako watu wanasema mimi nitaenda kwa hiyo mkutano kesho. Hajui ni nini kimemzuia asije. Kama ni mshirika anasema nitakuja kanisani tu mchungaji, wewe niombe, hata sijui nini kinanizuia. Level ya adui kushindana, anapingana na injili, lengo lake ni ikwame. Ndio maana unaona mara analeta mvua, mara analeta hiki, mara kinatokea kile, mara kinatokea kile. Lengo lake ni akwamishe injili. Lakini baada ya siku ya leo hautakwama wewe, kwa sababu umemkimbilia Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Sema amina kama unanielewa kitu nasema. Watoto waliokole hawatakwama. Watoto walioamini hawatakwama. Makanisa ya kiroho hayatakwama. Watakwama wanaowakwamisha. Kile kinachowakwamisha kitawakwamisha wenyewe kwa jina la Yesu. Lakini jambo la mwisho, shetani wafunga watu, wafunga watu wasiende wala wasiamini injili ya wokovu. Wanaanza kuchukulia wokovu kama ni kitu cha kawaida. Wanaanza kuchukulia habari njema za ufalme wa Mungu kama kitu cha kawaida. Wamefungwa fahamu zao. Ujasoma maandiko, Mtume Paulo anasema nini? Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao, ili ya kwamba isije ikawazukia nuru ya injili, wakaamini wakaokoka. Ukiona unahubiria watu wanakataa, sio akili zao, wamefungwa. Ukiona unahubiria watu wanadharau, sio akili zao, wanakataa, wamefungwa. Wakati mwingine tunaiita neema ya Mungu, ile iwaokoayo wanadamu wote, inaenda inawakomboa huko walipo. Wanarudi kwa Bwana kwa mioyo yao ya kupenda. Kuna majini ambayo yanamwagwa kwenye mitaa kwa ajili ya kusababisha hasara, kwa ajili ya kuwazuia watu wasitembee sawa sawa na Mungu anavyotaka. Kanisa linatakiwa lijue pia kuachia malaika wanaomwagwa kwenye mitaa ya kuwasababisha watu waende kanisani. Vipo vizuizi vingi vya kiroho ambao vinalizuia kanisa, vinapingana na ile kweli ya Mungu na yale mambo ambayo Mungu ameyakusudia kuyafanya, hasa kwa ajenda ya injili. Lakini ni habari njema, nampenda Yesu kwa sababu anasema roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuhubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia wale waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Injili imebeba ajenda ya kuwafungua waliofungwa. Na tunapoenda kuomba leo hapa, kuna watu fahamu zao zitafunguliwa. Ukiona mtu ni mlevi amefungwa ufahamu wake. Hakuna mtu mwenye akili timamu anatamani alale kwenye mitaro.
Ukiona mtu ni kahaba, amefungwa ufahamu wake. Hakuna mtu mwenye akili timamu. Anataka aibu na kuaibishwa, maana dhambi inaaibisha. Lakini kwa sababu shetani amefunga fahamu za watu wengi na amepofusha fahamu zao, ili injili ya Kristo isiwazukie. Na fahamu zao zikifungwa inakuwaje? Hata wakiletewa injili hapa, yuko mbali anabeza. Hapana. Hivyo vitu si kweli. Huo uongo. Hapana, anakataa vitu ambavyo hajavijaribu. Ufahamu umefungwa. Anazuiwa kuingia kwenye utajiri uliofichwa katika Kristo Yesu. Utajiri wa amani, utajiri wa furaha, utajiri wa nuru. Kesho nitakuonyesha matokeo unapokutana na injili ya wokovu. Injili ya wokovu ikikujilia, jambo la kwanza Mungu analiachia ndani yako ni amani pitayo kawaida. Amani sio letwa na fedha. Amani sio letwa na mume, sio letwa na mke. Amani sio letwa na chochote. Ndio maana Biblia inasema wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana, wala hapana cha kuwakwaza. Mwanadamu mpweke kuliko wote duniani ni mwanadamu ambaye amefarakana na Mungu. Mwanadamu mpweke kuliko wote duniani si mwanadamu ambaye amefukuzwa kazi. Kufukuzwa kazi sio upweke. Ndoa kuharibika sio upweke. Kazi kuisha sio upweke. Huduma kuharibika sio upweke. Lakini kufarakana na Mungu ni upweke ambao huwezi kuuziba kwa namna yote.